Thank you very much. Mimi naitwa William Jaoko. President wa bunge la mwananchi Kenya nzima. Mimi peke yangu ndio niko na msimamo hapa kwa bunge la mwananchi Jakaranda. Mimi kutoka mwanzo nilisema hii serikali ni mbaya na bado ni mbaya. Wengine saa zingine wana support serikali, saa zingine wana support wanarudi kwa serikali. Tunawaambia lazima kuwe na msimamo. Na hapa Jakaranda tunakuwa na sheria. Kama una support serikali mbaya, tunakuweka kwa climax, unaenda nyumbani. Yo design unazaga ukizagaa. Hapo hapo Jakaranda. Kama una support serikali mbaya, Uganda itakuwa na sheria. Wabia, wabia, kama kwenu ni siaka baba. Kama kwenu ni siaka baba, tunakuweka kwa climax ya siaka baba, uende nyumbani. Eh, yeah, hii serikali mbaya inafaa sisi watu wa Jakaranda. Do si support serikali. Simbu anakilia. Hapo kwa mambo ya energy, nasikia watu wanaongea kuhusu energy. Kitu inafanya hii mambo ya energy imeanza kwenda kombo kombo. Opiyo Wandayi alipewa CS of energy na amesomea law. Mwenye amesoma mambo ya engineering ndio inafaa apewe CS of energy. Opiyo Wandayi ajui calculation za stima. Opiyo Wandayi hata ukimuliza watts ni nini, atakwambia watts ni nini? Hawezi. Ukimuliza unit moja ya Kenya Power inabeba watts ngapi, atakwambia? Hawezi. Amesomea law, anapewa kazi ya energy. Sasa hapa Jakaranda lazima tumwambie Opiyo Wandayi, kazi imekushinda. Kazi imekushinda. Na mimi nilimwambia watu wa Jakaranda, na niwaambia Kenya wote. Wewe ni rais. Aje ama tunawapatia 2 months. Zai 2 months haijaisha. 2 months haijaisha na tumeanza kuona aje ama weza ina kazi. Opiyo and I must go. Hapa Jakaranda tulisema kila mjaluo ako Nairobi. Lazima kuwe na pesa. Yeah. Wajaluo bado wana pesa. Badi. Badi unafanya nini? Badi. Wajaluo bado wana pesa. Badi unafanya nini? Unafanya nini badi? Tulisema wajaluo na Nairobi lazima kuwe na pesa. Hatuna. Sai oria ako hapa. Ana pesa. Sina. Hatuku. Sasa hawa jamaa kazi imewashinda, waende nyumbani. Vijana wa Gen Z waweko kwa hizo post. Mambo yishi. Hapo, hapo. Gen Z. Ya pili. Nasikia watu bado wako na wasiwasi. Hapa Kenya. Hapa Jakaranda sisi hatuna wasiwasi. Yes. 2027 ikifika, tukiona kura ya Ruto inashinda kura mwenye tuna support. Piga debe ngumi. Hapo tunatoka barabarani hatuwezi subiri hatuwezi ya tangazi. Hatuwezi subiri hatuwezi ya tangazi. Hadi 2027 Ruto anashinda. Hatuwezi subiri IBC atangaze. Sisi wenyewe kwa wenyewe tunafunga barabara ya kutoka Mombasa. Tunafunga Thika Road. Tunafunga barabara ya kutoka nyumbani. Mambo imeisha. Wewe na bibi yako na watoto. Haya, ya mwisho. Nasikia watu wanasema sijui mbadi ndiye amefanya stima, sijui imechoma nani? Imechoma watoto wa shule. Watoto. Sasa mimi nasema hivi. Mambo ya stima. Opiyo Wandayi, mambo ya stima. Kama ungekuwa engineer, ungeenda kila shule ufundishe watu vile stima inazimwa wakati wa emergency. Na watoto wanachomeka, hawajui wakati wa emergency waende wazime wapi. Na stima wakati moto ikitokea mahali, stima ndio ina facilitate moto ichomeke haraka sana. Sasa watoto wanafunzi hawajui wakati wa emergency waende wazime wapi. Sasa mimi nawaambia William Samoei Ruto, kwa hizo post zote hakuna mwenye uliweka hapo mzuri, na kunya mwenye uliweka hapo kimasomo yake inamurusu yeye akae hapo. Asanteni sana. Yes. Ruto Raila.